Hujambo mwanangezi bora, karibu tuendelee kujifunza Kiswahili. Somo la leo ni kuhusu udogo wa nomino. Udogo wa nomino. Nomino ambazo katika hali ya kawaida au hali ya wastani huanza na na kuwa na silabi mbili ungeuzwa kwa ukubwa kwa kupoteza Nirudie. Nomino ambazo katika hali ya kawaida ni ile hali ya wastani, huanza na na kuwa na silabi mbili ungeuzwa kwa ukubwa kwa kupoteza Katika hali ya udogo, kiambishi ki huwekwa kabla ya neno. Kwa hivyo, tutakuwa na maneno ambayo yanaanza kwa tutapoteza kisha tutapachika ki mwanzoni, ndiposa tubadilishe neno hilo katika hali ya udogo. Kwa hivyo tupate mifano katika hali ya wastani, kisha tutabadilisha maneno haya katika hali ya udogo. Maneno yetu haswa yatakuwa yanaanza kwa na yatakuwa na silabi mbili sawa sawa baada ya Neno la kwanza, mtoto. Mtoto katika hali ya kawaida, udogo ni kitoto. Tutapoteza ambayo iko hapa, ama tutaondoa ya kwanza, kisha tutapachika ki mwanzoni mwa neno hilo liwe katika udogo. Kwa hivyo udogo wa mtoto ni kitoto. Neno la pili, mlango. Mlango, udogo ni kilango. Kilango. Mkate, kikate. Mkate, kikate. Mlima, kilima. Mlima, kilima. 5, mkoba, kikoba. Mkoba, kikoba. 6, mkuki, kikuki. Mkuki, kikuki. 7, mguu, kiguu. Mguu, kiguu. 8, msitu, kisitu. Msitu, kisitu. 9, mshipi, kishipi. Mshipi, kishipi. 10, mpini, kipini. Mpini, kipini. 11, tuna neno mnazi. Katika udogo, kinazi. Mnazi, kinazi. 12, mtungo, kitungo. Mtungo, kitungo. 13, mkeka, kikeka. Mkeka, kikeka. 14, mkebe, kikebe. Mkebe, kikebe. 15, tuna neno mtungo, kitungo. Hiyo tumesema. 16, tuna mgomba, kigomba. Mgomba, kigomba. 17, mfuko, kifuko. Mfuko, kifuko. Neno la 18 ni mtaro, kitaro. Udogo, mtaro, kitaro. Mkoko, kikoko. Mkoko, kikoko. 20, mfupa, kifupa. Mfupa, kifupa. Natumai umeelewa jinsi ya kuandika nomino katika hali ya udogo ya maneno ambayo yanaanza kwa Kwa hivyo tunaondoa kisha tunapachika ki, ndiposa maneno hayo au nomino hizo ziwe katika hali ya udogo. Asanteni sana kwa kutazama video hii. Kama umepata ni ya manufaa na inaelimisha, ningekusihi uweze kusubscribe katika video zangu. Kuwa huru kuniuliza swali lolote, penda vile vile sambazia watu wengine waweze kusoma pamoja nami. Hadi wakati mwingine, kwaheri kwa sasa.